unaweza date ama unaweza wa mtu wako na oesophagus. It's about to go down. Hiyo na inategemea. Can you marry or date someone with an oesophagus? When times comes, in any case, when I don't have my fiancé whom I'm staying with. Can you marry someone with oesophagus? Let's find out Upper Mountain View Ayakiway. Join us in the street. Mnaletoa vitu moto moto hapa Kangemi. Sawa, niko na maswali kadhaa kuuliza. Uko tayari? Niko tayari. Sawa, unaweza oa mtu mwenye ako na oesophagus? Oesophagus. Siwezi nikaoa mtu ako na oesophagus. Kwa nini huwezi oa mtu ako na oesophagus? Inaweza oa mtu ako na oesophagus. My change mind. Kwa nini? Okay, cause ni part ya human body, lazima kuwe nayo ndio a function completely. Unaweza oa mtu ako na oesophagus? Na? Oesophagus. Oesophagus. Meaning what? Yesu. Ile ni kwa mwili. Yenye iko kwa mwili. Inategemea. Nini? Si wote. Kama nani sasa? Unaweza pata kuna mwanamke ana uzuri, anajua uzuri wa ndoo, anajua ndoo ni nini. Anajiungana na pana yake. Na anamuamini. Na unasapata mwanaume pia anaamini pipi yake. Naona. Lakini more especially vile tuko hapa nje vile tunaangalia wanaume wengi huwa wanaanguka sana mtiani. Mambo poa. Kati ya social media na Facebook unapenda gani? Kati ya social media na Facebook unapenda gani? Facebook. Kwa nini Facebook? Inaguanga mambo mingi hata. Pendi social media kabisa. Hiyo siwahi ingia. Si hata siipendi hivyo lakini siwahi ingia hata. Unapenda tu Facebook? Sawa. Alafu unaweza oa mtu mwenye ako na oesophagus? Unaweza oa mtu mwenye ako na oesophagus? Kabisa? Oh, sawa. Where are you mind? Aujali? Sijali. Unaweza date ama unaweza wa mtu ako na oesophagus? It's about to go down. Hiyo na inategemea. Na nini? Na nini? Vile mtu ako. Ako, as explain kiaje. Venye vile mnapelekana na yeye. Tegemea na vile hiyo oesophagus unasemea. Yesu! Nipata. Alafu, unaweza date mtu wako na oesophagus? Allah! Allah! Kwa nini? Siro ikipenda imependa. Kama nimempenda ni saa. Alafu, swali lingine, unaweza oa ama unaweza date mtu wako na oesophagus? No. Kwa nini? Hapana, mimi jamii yenye niko nayo imenitosha. Oh my God! Unaweza oa mtu wako na oesophagus? Italingana. Yesu! Yeah. Na emotion yenye mko nayo yako na yake. Okay. Can you marry or date someone with an oesophagus? When times comes, in any case, when I don't have my fiancé whom I'm staying with, continue. I would be forced to marry another one to take care of the other family. Unaweza oa mtu ako na oesophagus? Oesophagus hii inakuanga wapi? Unabidi kwanza niambiwe hiyo oesophagus inakuanga imeaffect wapi? Simu yako. Wapi? Hadi yote. Mwili yote. Na mimi sina. Hai na akinipea sasa. Si ni relationship unaweza oa mtu wewe ama hapana? Nikuulize na akinipea. Sasa si ni mnapendana, mnajua. Naweza lakini asiniambie mapema ako naye juu mimi sitakubali. Unaweza date ama unaweza oa mtu ako na oesophagus? Oesophagus. Yeah, as you know when atibiwa so simeza nikam date. Yeah. Hapana. Kwa nini? But nahitaji mtu mwenye tunaweza saidiana na yake maisha. Yeah.
Lakini akiwa na wasofagas huwezi. Yeah.